Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Amen. Sisikie. Praise the Lord. Amen. Asante sana. Sijui niseme nini kwa sababu mambo yote wamesema. Waimbaji wameimba, kwaya imesema kwamba naona ni lazima nimsifu Mungu wetu. Kwa sababu anatupia mambo mengi sana. Anafanya makuna majambo. Kwa hivyo ni lazima tumsifu, tumwabudu, tumuinue, tumsujudu. Amen. Na ndio maana kila mtu amekuja hapa leo ili tuweze kutafuta uso wa Bwana. Na pia wa vijana nao wakaimba wakasema Mungu ni mwema kabisa. Mungu ni mwema, hakuna mtu mwema kama Mungu. Ametuumba, ametujaza, ametupea kila kitu. Basi kusema kweli, hata na masaa imeenda, ilikuwa tunatakana tuende nyumbani, tuende tena Jumapili, lakini kwa sababu tuna muda kidogo, tutaweza kutombe pasta ingine sana tena tuhubiri kwa sababu kuna muda. Tunaomba wimbo wa Munishi, tusikie wimbo kwanza kisha tutaendelea. Tubarikiwe na wimbo. Pia
tunaangalia tena tulisema kwamba katika Mizali 1:7 kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kama unataka kujua ujuzi, maarifa, sababu neno la Mungu linasema watu wangu wanapotea sababu wanakosa maarifa. Basi kumwogopa Mungu ndio mwanzo wa maarifa. Na hata tuliona kwamba katika Zaburi ya 112 inasema kwamba heri mtu yule amchaye Bwana kwa sababu apendezwaye sana na maagizo yake, na watoto wake watakuwa hodari duniani. Kizazi cha wenye ajili kitabarikiwa nyumbani mwake, mna utajiri na mali na haki yake yakaa milele. Amen. Amen. Kumcha Bwana kuna ni baraka nyingi sana. Hata hatuwezi kueleza, tumalize leo, hatuwezi kumaliza. Maana ya kumcha Bwana hatuwezi. Hata tuhubiri Jumapili tano hatuwezi kumaliza. Pia tuliendelea tukaona kwamba katika Zaburi 33:8-9 inasema nchi yote na imwogope Bwana, wote wakaao duniani na wamche Bwana, maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama. Amen. Dunia mzima imwogope Mungu, sio sisi peke yake. Swahili safi sana. Dunia mzima, Amerika, USA, Asia, Europe, dunia mzima imwogope Bwana kwa sababu akisema inakuwa. Mungu alisema, alituumba kwanza kwa sura yake. Hiyo yenyewe inatosha ili tuweze kumwogopa. Mungu ndiye kuumba. Kama uko hapa ni kwa sababu ya Mungu. Kama tuko hapa ni kwa sababu ya Mungu alituumba. Kwa hivyo kama Mungu anakuumba, sinatakana umwogope. Yeah, kwa sababu anytime anaweza kubomoa, kisha anatupa. Ogopa mtu kama yule. Akisema inakuwa. Alisema najua iwe, jua ikawa. Katika Mwanzo moja ukisoma utashangaa. Mungu alisema maji iwe, ikawa. Dunia iwe, ikawa. Hiyo Mungu anatakana kukumbuka. Mungu aliumba dunia ni kama kabubu tu akaweka hapo muhewa. Unajua ni nini nashikilia dunia? Nani anaweza niambia ni nini nashikilia dunia? Nini? Hakuna. Dunia iko hivi tu, muhewa tu. Tena akaambia wewe dunia utakuwa unazunguruka nyumba ya jua. Akaambia wewe jua kwanza ukae hapo, usizunguke, usifanye kitu chochote. Na jua ikafanya hivyo. Akasema wewe dunia uko unazunguruka nyuma yako, na pia uzunguruke nyuma ya jua. Mpaka leo miaka na miaka ikaendelea. Huyo Mungu alisema na ikawa. Sisi binadamu tunakaa tu tunaongea, lakini sijui kama siku moja tunafikiri tuko wapi. Ndugu pale tenja na kwa kwa mwelewa, anaangalia kwa chini, anaangalia dunia. Unaona kama vitu hata havitembei, unaona kama nyumba kubwa ni kama kitu kidogo. Ni maajabu. Binadamu wameangalia maplanet ati ni 9, siku zingine unakuwa na tafuta tumepata nyingine ya 10, au tumepata nyingine ya 15. Hawajio mwisho, hawezi kujia mwisho dunia na ya mambo yote. Ni secret ya Mungu. Dunia yote inatikana tumwogope Mungu. Pia Mizali 25:14 tuliona kwamba siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Kama unamwogopa Mungu, atakuonyesha siri zake. Mungu na masiri. Lakini kama haumwogope, basi hautajua nini inaendelea. Tuliona mfano wa mtu mmoja ambaye wamefunga, lakini kwa sababu hakukuwa amefanya dhambi, Mungu akamwokoa. Ni nani? Yusufu. Asante sana. Yusufu, Mungu alikuwa anamuona jinsi anateswa, lakini
kwa sababu Mungu alijua akamwambia masiri akatafsiri hata ndoto ya Pilato. Unaona, ukimwita Mungu, Mungu anakuambia masiri zake. Na sisi tukaona kwamba tukasema kwamba wakati tunapoamka ndani ya dhambi ama wakati watu wanatusemea uongo, tuendelee kumtumikia Mungu kwa sababu anatuona na atatutoa kwa hiyo shida. Amen. Pia tuliona kwamba inatakikana katika Mathayo 10:28 tusiwaogope watu kama binadamu. Tuogope Mungu kwa sababu msiwaogope wauao mwili wasiwezi kuiua na roho. Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jana. Mungu anaweza kumaliza hayo yote. Lakini binadamu ati tuogope, sio wewe ni mrozi na utakufa. Dada alikuwa naimba hapa declare ati wale wachawi, mchawi alikufa akapotea. Lakini Yesu Kristo alikufa akafufuka nyuma ya siku tatu. Amen. Tusiogope wachawi, hawana nguvu. Muongo. Warozi ni watu kama sisi. Kama unaipatia urozi, kama inakufa utanifua na mimi na wewe kesho utakufa. Amen. So, unasema nakwambia Mungu, kama mrozi hawezi kuwa mtu ambaye Mungu hakuwa kwanza, kama uji. Amen. Kama siku yako imefika, hata unaweza kuamka hapo na kufa. Amen. So, hawezi kuogopa mrozi. Kama mrozi anakuroga, hata kama anafanya namna gani, utaitapika kwa sababu sio siku yako. Amen. So, hatuwezi kuogopa mrozi, hakuna. Shetani tusimwogope. Shetani ameshindwa. Wakati Yesu alikufa msalabani, alishuka akamnyang'anya kifunguo. Amen. Shetani ameshindwa. Shetani kazi yake ni kuangalia tu, ni wapi ninaweza kupenya. Neno Mungu linatuambia tusimpeni shetani nafasi. Ukimpea nafasi tu kidogo, anaingia. Lakini hatuwezi kumwogopa, ni kumkemea. Amen. Amen. Kazi yetu ni kuomba na kukemea shetani, sababu ni vita ya kiroho. Huwezi kugombana naye na makofi na mabunduki shetani. Pia leo tunataka tuzungumze pia kuhusu kufundisha watoto wetu waweze kumwogopa Mungu. Tutasoma katika kitabu cha Mizali, Mizali 22:6. Proverbs chapter 22 verse 6. Mizali 22:6, kama kuna yule ndugu ama dada amepata, anaweza kusoma na sauti kubwa katika lugha ya Kiswahili. Mizali 22:6. Hakuna mtu alipata? Amen. Inatakana turudie sisi sote. Mlee mtoto wako katika njia ipasayo. Turudie. Mlee mtoto wako katika njia. Na yeye hata iache mpaka wakati atakuwa mzee. Turudie. Na yeye hata iache mpaka atakuwa mzee. Tuwalee watoto wetu kwa njia ya kumwogopa Mungu. Hata kama ni watoto wadogo, hata akiwa ndani kwa maziwa, kwa nini unaweza kumtrain? Na hiyo hata iache mpaka wakati utakuwa mzee. Ndio maana tunaomba wazazi, please mulete watoto kanisani. Wazazi mulete, mwangalie wa vijana waende kwa kwaya. Tunataka wa vijana waende mbinguni, hatutaki wa vijana wetu waharibike. Tunataka watoto wakuje Sunday school. Tunataka watoto wajue neno la Mungu, sababu ndio kanisa la kesho. Kwa sababu neno Mungu linatuambia tuwalee kwa njia hiyo pasavyo. Njia ipasavyo ni njia ya kumwogopa Mungu.
Ninakumbuka wakati tulikuwa huko Kenya, tulikuwa wakimbizi. Lakini tulikuwa tunaenda kanisani. Tulikuwa kwanza tunatembea na mguu tukienda kanisa, kisha tunafika kwa barabara kubwa, tunakamata matatu. Matatu ni taxi ya huko Kenya. Tunalipa pesa, kisha tunaenda na tufikisha fasi moja, tunatoka tena tunatembea tunaenda kwa kanisa. Na tuko na family ya watu saba. Sababu tunataka kulea watoto wajue kwenda kanisa ni ya muhimu sana. Na siwezi kujua hiyo pesa nilikuwa naitoa wapi. Lakini Mungu mwenyewe anatoa. Ukitafuta Mungu, naye anakupatia. Kuwalea watoto ni ya muhimu sana katika njia iwapasavyo. Siku hizi hapa Amerika tuko na shida. Ukiuliza mzazi, mzazi anasema mtoto simwonaga hata siku nzima, wanashinda shuleni. Basi watoto wanafika nyumbani kama ni saa mbili ya usiku, wanalala, kesho wanaenda shule. Basi nitamfundisha sakata. Inakuwa sasa ni vita. Unauliza mwalimu, na kuna vile watoto wamekushinda, ni nini inaendelea? Mwalimu anasema wazazi ni wabaya. Ati wazazi watoto wanafika hapa, hawajakula, hawajavaa, hawajafanya kitu chochote, na wanaleta kelele ndani ya shule. Tutaenda wapi sasa? Kama mzazi anakataa sasa. Mwalimu anasema sasa, tunaenda kwa pasta, nini mbaya? Pasta, watoto hawakuje kwa kwaya, hawakuje wakati nao faa, na mimi ndio wanakuja kwa pasta ni masaa mawili kisha wanaenda. So, kila mtu unaona anaweka kabumu anachukia mwingine. Lakini sisi wote pamoja, tukijiunga pamoja, tutasaidia watoto waweze kukua na kuweza kumwogopa Mungu. Amen. Wakati mtumishi wa Mungu anafika kwako nyumbani, anasema tuombe. Unafanya namna gani? Angalia watoto wako wapi? Kama kuna mtoto iko huko kwa room, kwa chumba, iko kwa Facebook, kwa phone, anazichezea tu. Unye watu wawili mnaomba hapo, mtumishe Mungu anaenda. Huyo mtoto atajua Mungu. Saa ngapi? Mungu aturumie sana. Inatakikana tufundishe watoto namna ya kuogopa Mungu ndani ya familia zetu. Ukipata kwa ukazio kadogo ukaprofite, mtoto hawezi kujua na kuogopa Mungu. Nyumbani kwangu, kabla ya kwenda kulala, tunakaa pamoja, tunaomba, tunamsifu Mungu, tunamwabudu, tunaomba pamoja. Ni muhimu sana, watoto wataifuata, hata wakati watakuwa wazee watafuata. Amen. Tufundishe watoto wetu namna ya kumwogopa Mungu, nao hawatasahau hata milele. Tutaenda kuangalia katika kitabu cha Wafalme wa Pili 6:15, tuangalie inatuambia nini. Wafalme wa Pili 6:15. Itakuwa ngumu sana kwenda kanisani kama hauna Biblia. Itakuwa ngumu kwa sababu neno la Mungu kama jinsi nilisema ni chakula. Kama hauna Biblia kusoma, inatakikana uwe na Biblia uweze kula chakula cha Mungu. Kama hukule chakula utagonjwa. Utagonjwa nini? Bwaki. Yes, hiyo wanaitwa bwaki. So ni vizuri kukula neno la Mungu ili tusiweze kuwa na hiyo ugonjwa. Kitabu cha Wafalme wa Pili 6 inasema hivi 15. Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farashi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu, bwana wangu, tufanyeje? 16. Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Amen, amen. Bwana asifiwe. Amen.
Sasa kukia kumako wakati wakua naenda kukombana na Israeli, kila wakati Israeli kuna shinda. Sasa huyo mfalme wa Shamu akauliza watu wakubwa wakubwa, mkujeni hapa. Kuniambia, kwa nini tuko tunashindwa shindwa? Mtu mmoja akamwambia, kuna siri. Huko mtu mmoja anaitwa Elisha, nabii, anakuwa anaambia mfalme wa Israeli mambo yote kabla twende kwa vita. Si kazi ya nabii ndio hiyo, si ndio? Kazi ya nabii ni kutabiri mambo ambayo itakuwa. Kama unamcha Mungu, Mungu anakuambia siri zako. So mfalme wa Israeli alikuwa anaenda kugombana, anashinda. So huyo mfalme mwingine akasema, kumbe ni hivyo. Wakatafuta jeshi kubwa. Ukisoma pale verse yake ya 14, ilikuwa jeshi kubwa, wakaituma waseme, mwende mnitafutie huyo Elisha mlete hapa. Basi wakaenda na jeshi kubwa na mafarashi, wakaenda kwa asubuhi. Unajua jeshi wanashika wanafanya vita asubuhi sana na watu wa jamu. Asubuhi wakati mfanyakazi wa Elisha Gehazi alikuwa anaenda kupiga kama ni breakfast, akaangalia akaenda kukadirisha, mlima yote imezungukwa na jeshi kubwa. Ajabu. Akaenda kwa Elisha akamwambia, ni nini baba? Tumezungukwa fast yote, hatutatoka hapa. Elisha akamwambia, usiogope. Amen, usiogope. Usiogope, akamwambia kwa nini? Wale walio pamoja nasi ni wachache sana kulinganisha na wale majeshi wako pamoja na sisi. Haleluya. Mungu ni wajabu sana. Hili neno hata tulisikia jana wakati pastor alikuwa anahubiri kwa maombi, kwa roho hakukua. Alisema katika kitabu cha Mambo nyakati 2:20. Wakati mfalme Jehoshafat alikuwa na vita, ilikuwa vita kali. Lakini kwa sababu ya kusifu na kuabudu Mungu, mtu mmoja akaonyesha akasema, msiogope. Hakuna tena kugombana, vita si vyenu. Amen. Vita si vyenu, vita ni vya Mungu. Na kweli Mungu aliwaambia, kumcha Mungu ni muhimu sana kuogopa Mungu kwa njia ya kumsifu na kumwabudu tu. Sasa hapa wakati Elisha alimwambia Gehazi kwamba wale walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao, Gehazi akasema, kweli ya. Ukiendelea hapo chini nasema kwamba Elisha alimwomba Mungu aweze kuonyesha Gehazi ile jeshi. Kwa sababu Gehazi yeye hakuwa anaona. Ni vigumu sana kama hauna Roho Mtakatifu, huwezi kuona mambo ambayo Mungu anakuambia. Mambo ambayo Mungu anatenda huwezi kuona, ni kiroho. Kisha Mungu akaonyesha, akafungua macho Gehazi, kuona kuna jeshi kubwa ambayo hata kile kilima kilikuwa kimejaa farashi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Amen. Magari ya moto. Unajua Wakristo tunalindwa. Tuko na magari, mabodyguard. Mungu anataka kufungulia macho angalie. Kuna Wakristo ambao wataanza kuogopa. Utaogopa mabodyguard kuliko kumwogopa Mungu. Sana sana si watu walivyo kutoka Kongo, tunajua kwamba mzee Kabila nani alimuua? Bodyguard yake. So utafiki, watu ni wengi kabisa. Akosi huyu, hapana. Wakristo tunalindwa, tusiogope. Mungu anatulinda, tuko na malaika, tuko na majeshi natulinda na inatupigania. Ndio maana nilisema tusiogope hata shetani. Sababu shetani anazunguka, anatafuta yule ambaye anaweza kummeza. Na pia tukiangalia hapo katika kitabu cha Mathayo, katika Zaburi 34:7 inasema kwamba
malaika wa Bwana kufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Malaika wanatuzunguka ili waweze kutuokoa na hiyo mambo mabaya. Katika kitabu cha Zaburi tutasoma hapo sasa. Zaburi 34:19 inasema hivi: mateso ya mwenye haki, Psalm 34:19, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo ngapi? Yote. Mateso ni kawaida. Kuna mtu anaweza kusema hana shida hapa. Hata ukimwamini Yesu Kristo uokoke na maana gani? Mateso itakuja. Shida zitakuja. Wakati Mungu aliumba mbingu na dunia na kila kitu aliangalia, kila kitu ni sawa. Lakini naona gani mateso yaliingia tena? Kwa nini mateso yaliingia? Tunajua aliumba Adamu na Eva, akawapea kila kitu, lakini akamwambia muko free. Yaani ndani yetu tuko na uhuru. Unaweza kufanya kizuri, unaweza kufanya kibaya. Uko na uhuru. Hata saizi unaweza kusimama unaenda nyumbani, hakuna mtu atakufuata. Freedom. Yeah. Sasa kati ya hiyo freedom, kati ya hiyo uhuru, ndio kulitokezea kibaya. Kwa sababu nyoka alikuja akamwambia Eva, unajua unaweza kula hii tunda Mungu alikukataza? Kweli ya, na utajua mambo mengi. Okay. Bado mpatie basi ni kweli. Akachukua, sawa, alikuwa na uhuru. Uhuru sometimes ni mbaya. Bas. Kwa sababu alikuwa amekatazwa, akakula tunda, akaongea na bwana wake na bwana wake Adamu akakula, basi dhambi imeingia. Mungu alikuwa amewakataza kwa kuchukua. Ndio maana tuko na shida mpaka leo. Shida imeingia. So, nilifuata katika kanisa kubwa la Christ Chapel, wanafundisha, wanahubiri siku hizi kuhusu mateso. Kwa nini mateso inatufikia? Kwa nini? Walitoa namna nne. Mateso yanatoka wapi? Ya kwanza, sisi wenyewe tunajiletea mateso kama tujui. Wewe mwenyewe unaweza jiletea mateso. Kwa mfano, unapokunywa pombe, unalewa, unaenda unatembeza gari, brrr, accident. Nani afanye? Wewe mwenyewe unajiletea. Usiseme wewe, shetani iko wapi? Kuna wakati tunatangazia shetani. Unaenda nje unalala na wanawake wengine, unakuwa na magonjwa. Basi wewe mwenyewe umejiletea. Hiyo ni mfano tu. So hii mfano ya kwanza, sisi wenyewe tunaweza kujiletea mateso. Ya pili, watu wengine, mtu mwingine anaweza kukuletea mateso. Tunaona mfano wa Samson, wa Yusufu. Yusufu alikuwa mtoto mzuri, lakini wandugu zake walimchukia, hata wakamtupa ndani ya shimo, pia wakamuuzisha. Watu wengine wamletea mateso. Hata mateso mengine inaweza kutokana na government. Government inaweza kuwa mbaya, inaacha watu wake, wananchi wanateseka. Watu wengi waliona namna vita ilianza huko Rwanda. Ndege ya president ikaanguka, wakaiangusha, mateso, watu wakauawa. Wenyewe wamebaki, wengine wakakimbia mpaka Kongo. Kufika Kongo, kolera na wao. Tena vita ingine ikakuja, wakakimbia tena, wakauawa tena. Wakongomani nao wakakimbia, mpaka sasa hizi wengine wako hapo sawa ya hiyo. Lakini kitu muhimu sana, hata mateso ikuje, tulisema tulifuata kwamba ikuwe namna gani, Mungu anatuokoa. Amen. Na ndio maana uko hapa leo, sio kusema uko mzuri kuliko wengine. Watu wengi wamekufa. Nafikiri wewe ni mzuri kuliko wao.
kufanya mipango ya Mungu. Hiyo ni namna ya pili ya mateso. Namna ya tatu ya mateso, Mungu wakati aliona kwamba Adamu na Eva wamekula tunda, basi aliwaambia, we Adamu, kwa kukula kwako ni kwa nini jasho? Mateso. Hata sasa niko na ngalia kwa sasa nikimaliza dakika niende kwa kazi. Kazi ya Amerika, mateso. Mateso imeingia. Hiyo kitu ingani. Yaani binadamu shida imeingia. Na Eva akamwambia utazaa kwa mateso. Basi mateso imeingia. Ingine namna ya ize ni kwamba kuna ya Mungu sasa inatupita sisi. Hii ni ya Mungu kwa sababu wakati kwa mfano wa mtu mmoja alikuwa mgonjwa na watu wakamuuliza Mungu, kwa nini huyu amezaliwa kipofu hivi? Wazazi wake wamefanya. Sema hakuna, ni kwa nini mapenzi yangu titimii? Okay. Kumbe mtu anaweza kugonjwa ama unakuwa na shida, basi kuna Mungu anataka kufanya kitu. Kuna kitu Mungu anataka kufanya kwa maisha yako. Mungu anaweza kukuleta. Na niliwaambia last Sunday, wakati kanisa yetu ilibomoka, tulifikiri inaisha. Mungu ni wa ajabu. Wakati kanisa hiyo nani roof ilitoka, mambo ya kushangaza, hakuna hata mtu mmoja aliumia. Hii kitu yote inatoka na zipoko chini, hakuna vumbi ya kusema sasa nifanye hivi nisipanguke, niko hapa, hakuna. Lakini Mungu alikuwa na mipango ya kubomoa na kujenga ile kanisa kubwa na mabloksima. Kwa hivyo Mungu akitaka kufanya mipango yake, anaweza kuleta shida. Mungu akitaka kukorekt, sababu anakupenda, sababu baba anaazibu mtoto ampendaye. Wakati tunaombea mambo ni kusudi to change. Mungu anaweza kuleta mateso ili akubadilishe uwe vizuri. Na hata katika Ayubu tunaona kwa hiyo kitabu cha James, John, kwamba mateso inaleta uvumilivu. Kumbe mateso ni ya muhimu sometimes. Inalingana na namna imeingia. Kwa hii mambo yote tunajua kwamba katika Yohana 10:10 kazi ya shetani ni kuua, kuharibu, kufanya nini na kuiba. Lakini nilishangaa kwa hii mambo yote, hiyo mambo hii ni shetani haiko. Shetani haiko. Basi wao shetani analetea mateso. Shetani haonekani. Shetani iko. Biblia haisemi kwamba tutaenda mbinguni, mtoto wangu kuja mbinguni, kwa sababu najua tu shetani alikudanganya na shetani mwovu. Kwa hivyo kuja, ulikuwa mtu mzuri, lakini shetani alikudanganya. Hiyo iko. Shetani hawamwongei. Maajabu. Kwa hivyo nilikuwa kujiuliza, neno la Mungu linatuambia kwamba shetani mzunguka, atafute wale ambao tawameza. Anakuja na angalia Kristo kwa Kiswahili, anaangalia atoboa, anaenda. Shetani hawezi kuwa fast moja mara moja, hapana. Anakuwa na mapepo, anatumwa na kwenda wanakosa, wanaenda fast nyingi. Yaani anatafutisha. Ukimpea nafasi anafanya nini? Anaingia. Na akiona wenu wanajaleja, anaenda kuleta wengine saba tena mbaya zaidi. Wanakaa hapo, wanaanza kufunga kabisa makamba, wanakupatia mapesa, wanakupatia magari, nyuma tena wanakuua. Hiyo ndio kazi ya shetani. Kwa hivyo shetani tumkemee, hana nguvu, hana nafasi maishani mwetu, tusimpee nafasi na atashindwa. Basi Zaburi 37:25 nasema kwamba nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamwona mwenye haki ameachwa, wala msao wake akiomba chakula. Amen, amen. Basi hiyo ni mfano. Daudi alikuwa kijana, alikuwa anaenda naangalia
naangalia kwa kila nyumba, naangalia kwa baruti, anakuja huku, naangalia kwa Solomon, kila mwaka, eh? Sijaona mwenye haki Mungu anamwacha. Sijaona mtoto wake anaomba huko kwa njia, kwa barabara. Maajabu. Uendega huko hapo barabara, wale watu wanasimamisha magari wanaomba, muulize. Nini mbaya? Wewe unamjua Yesu hapa? Hii Yesu ni nani? Mwenye haki haachwi na Mungu, hawezi. Na watu wametazama hiyo kabisa ni ukweli. Hakuna mtu anaweza sema ni uongo hapa. Ukiangalia katika Mithali 15:16 tunamaliza. Inasema kuwa na mali chache pamoja na kumcha Bwana ni bora kuliko mali nyingi pamoja na taabu. Kumtumikia Mungu, kumwogopa Mungu ni muhimu sana na mali kidogo. Ni kidogo yako kama pamoja na free stamp yako na nini na mcha Bwana, mambo mengi utapata kuliko kuwa na mali nyingi na shida. Wa vijana wetu, msikilize hizi, hii kitu ni muhimu sana. Kama unatafuta Bwana ama unatafuta bibi, usikuna mbele wale wako na mapesa nyingi, asimu shituke hapana. Ndio mambo itaisha ni siku chache. Tafuta yule mtu ambaye anamwogopa Bwana. Amen. Hata kama upate hapa, ufanye kama Innocent, uende Afrika. Mawazo yake na amrudie Bwana,
naye atamrehemu na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Amen. Tutafute Bwana wakati ngani patikana. Unikusema kuna wakati hata patikana. Yes. Na hiyo wakati huwezi kujua utakuja saa ngapi. Anytime. Sisi tunatumika ukazi, tunaloga watu na mgonjwa, unampatia chakula. Hawezi kuona. Unasema habari haongea hakusikii. Na alikuwa mzima. Kwa hivyo wa vijana tumtumikie Mungu wakati tunalala na nguvu. Tumtafute Bwana mahali wakati anapatikana. Tunashukuru sana ndugu Kristo ameomba msamaha na anasema namrudia Bwana kwa sababu angaa anapatikana. Wakati mimi tunamtafuta Bwana na tena ni kuomba msamaha. Too late. Amen. I'm sorry, too late. Neno la Mungu linatuambia katika Yohana 3:16, Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee ili kila mtu akimwamini asipotee bali awe na uzima. Inawezekana tuliongea mambo yote ya kumcha Bwana. Inawezekana, lakini hujamwamini Yesu Kristo. Kama hujamwamini Yesu Kristo, huwa mwokozi wa maisha yako, huwezi kumwogopa Mungu. Tutaongea usiku na mchana, itakuwa bure. Kwa sababu hekima ni neno. Hekima ni Yesu. Kama utaamini Yesu Kristo na kupata hekima, huwezi kumcha Bwana. Na neno la Mungu linatuambia kama bila imani huwezi kumpendeza Mungu. Basi usiseme tumekimbia, masaa imeenda. Nilikuwa nataka tu leo, kama hujamwamini Yesu Kristo na uko na nguvu ya kumcha Bwana, uweze kukuja hapa mbele na tuweze kuombea na Mungu atakurehemu. Unapomwamini Yesu Kristo, unajua kinachotokezea, Roho Mtakatifu anaingia. Kwa sababu wewe mwenyewe huwezi jiwezea, huwezi weza kitu chochote kama una nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo tunamaliza hapa, tunamalizia hapa. Nilikuwa nataka tusimame sisi wote. Sisi wote tusimame pole pole. Pastor, kama kuna yule ambaye anataka kumwamini Yesu Kristo, anaweza kuja hapa mbele asema, nataka nipokee Yesu Kristo na mimi niwe na nguvu ya Roho Mtakatifu, niweze kumcha Bwana na mimi nipate hiyo benefit yote. Usiogope, usiniko watu wananiona. Ama mimi namngojea tu wakati mhubiri atatoka New York, Africa, ndio nitaokoka. Hapana, usingojee, siku ni leo. Muamini Yesu Kristo na utapata uzima wa milele. Usiangalie pembeni, wao wananiona. Huwezi kumcha Bwana kama hujamwamini Yesu Kristo. You can't. Ni ngumu. Tutaongea mkuje kwa makesha, hakuna mtu atakuja. Kwa sababu hujaamini Yesu Kristo. Hautapata hiyo nguvu, uwezi. Basi kama hakuna, ni shukrani sana. Mungu awabariki sana. Tutakwenda kufunga hii na maombi. Nitaomba. Baba wetu wa mbinguni, nashukuru sana kwa ajili ya kutendea. Asante kwa neno lako, limekwisha kuamka mikononi mwa watoto wako. Barikia mmoja, utuwezeshe kukuogopa Baba na kukutumikia mpaka wakati tutakukuta sisi wote ni tena kule na mbinguni. Tunasema asante, tunakushukuru katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen. Mungu awabariki sana.